Watu wengi sana waliishia vilio pale ambapo flash zao zilijifuta faili, au umekuwa na faili yako kwenye flash, faili muhimu ya kazi, lakini baadaye na kuja kufutika. Ukaipate wapi tena jamani? Huna pa kuipata. Ni kilio, au unasababisha hasara kubwa sana. Lakini kwenye video hii nitakufahamisha jinsi gani unaweza kurejesha faili yako iliyopotea kwenye flash. Hata kama umeifuta, umeiformat, itarudi na utaipata. Na kwenda kwenye internet, naingia kwenye Google. Alafu hapa kwenye Google naandika recover. Imekuja recover. Kama unavyoona recover hii ya kwanza inafungua. Imekuja mitandao yote ambayo hiyo recover imo. Kuna hii CC Cleaner ni recover. Kuna hii recover hapa ya pili, hii unayoiona hii ya pili. Ipo download it, wanayo recover nyingine hii hapa, lakini mimi nitatumia hii recover aina hii unayoiona, ambayo ina kama kikofia fulani cha kazini. Sawa. Naingia hapa Softonic, nitaingia hapa kwenye hii Softonic hapa. Unaweza kupita popote ukaipata, lakini nitaingia kwenye Softonic. Nikiingia kwenye Softonic itafunguka hii. Softonic ni mtandao wa kudownload application, na hata application za simu zinapatikana hapa. Alafu hapa nakuta kitu kimeandikwa free download. Hapa chini buy. Unaweza free download, kudownload bure au kununua. Sasa jamani, nitajiuliza kwa nini mimi ninunue wakati na hapa nimeshaambiwa bure? Haiko hivyo. Unapo download bure inakuwa ina muda maalumu wa kumaliza, lakini unapo buy inakuwa unlimited. Lakini hata hivyo muda mwingine free download inakuwa haifunguki kila kitu, utafungua baadhi ya mambo. Sisi hatutaki mazungwe sana, tunabonyeza free download hii hapa, free. Tutabonyeza free download, tunaishusha kwenye kompyuta yetu. Tayari huku ukiangalia huku ukiangalia juu huku inashusha hiyo program, inakwenda hiyo. Hapa naenda kutafuta program ya kufanyia recover. Kama unayo unaweza kuinstall, lakini mimi ndio najalia yule ambaye kwa hana hiyo program kabisa ndio anaenda kuidownload kwenye mtandao. Baada ya kudownload, kama kawaida nitafunga browser yangu ya internet, nitakwenda kwenye kompyuta. Nitaingia kwenye kompyuta, nitakwenda kwenye file langu la download, naifanyia installation. Naingiza kwenye kompyuta sasa hiyo program. Itaniambia install, tabonyeza install. Yes, hapa naambia recover run. Vipi tuanze kurun? Sawa. Nitakomea. Ukiangalia chini huku sasa, huku kwenye kompyuta huku, ukiangalia huku hapa ya mwisho hii utaikuta hiyo recover imo. Sasa wakati hii imeshaingia, ngoja niende kwenye flash sasa. Nimeshachomeka flash yangu, naenda kwenye flash. Flash yangu ni hii hapa, USB. Nafungua kwenye flash. Okay, kwenye flash labda hamna kitu. Ndivyo. Sasa ngoja niingize faili hii hapa kwenye flash. Nimeshaitia kwenye flash hapa. Flash iko hapa hii file. Nikifungua naiona hii hapa kwenye flash. Sasa naifuta hii flash. Hii ni faili. Faili ni hii. Naifuta kwenye flash moja kwa moja, tap na delete kabisa. Haimo. Najaribu kufungua tena kuangalia kweli haimo. Nikifungua haimo, sawa. Haimo. Sasa narudi kwenye ile program yangu nilio download. Hapo nilikuonesha kwamba jinsi gani flash labda ilikuwa na vitu lakini havimo tena. Nakuja kwenye faili yangu hii hapa, recover kama ilivyo, naifungua. Nikifungua kuna baadhi ya wizard hapa nitatakiwa kuzimaliza kwa sababu hii program ni mpya. Nitatia tiki, nita next. Sasa hapa itaniuliza sasa file recover, file type,
what sort of file you want to try and recover. Aina gani ya faili unazotaka kurecover? Jalia flash yako ilikuwa na mavideo, ina maaudio, ina mapicha, ina mafaili mengine, lakini we malengo yako ni kutaka, labda unataka picha tu, basi unatia tiki hapa, kwenye picha, unatia kitojo. Mimi nataka zote juu, unatia. Mimi nataka music tu hapa, unatia music. Na mimi nataka document, unatia tiki kwenye document. Kwa hiyo hapa unachagua vitu gani unataka virejeshwe. Mimi nataka vyote ni juu. Sasa mimi nataka ile faili yetu ambayo kwa nilitia kwenye flash nishaifuta irudi. Kwa hiyo ile faili mimi nitabonyeza document, kwa sababu nataka labda kama palivyosema hapo, unaona kama ni word na nini, mimi nataka document. Ile sio video, ile ni document. Alafu nita next. Next hapa inaniuliza sasa file location. Hiyo faili yako unayoitafuta iko sehemu gani? Iko kwenye kompyuta, iko wapi? Where was the file? Iko wapi? Hapa unaipa maelezo program kwamba kanitafutie kwenye sehemu fulani. Jalia kama iko kwenye kompyuta, utaisema hapa utachagua in specific location, utaichagulia sehemu itakwenda kutafuta hapa. Jalia sijui ilipo, sina hakika ilikuwepo wapi hapa ya mwanzo, I'm not sure, sijui hiyo file ilikuwepo wapi. Yani nakusudia hapa kama utakuscan kompyuta mzima, faili ilipotea kwenye kompyuta, lakini hujui ilikuwa kwenye file, ulikuwa umeiweka wapi. Ukiscan hapo itakuja. Lakini on my media card, ilikuwa kwenye media card, lakini in my document, ilikuwa kwa my document. In recycle bin, katika recycle bin. Angalia sasa, hata kama file ilikuwa recycle bin huko, umeshaifuta huko, basi inaweza ikarudi. Alafu hapa in specific location, katafuta kwenye sehemu maalumu nitakayokuelekeza wapi. Utatia tiki hapa, alafu itakuja hapa. Alafu uta browse, unaielekeza nenda sehemu fulani. Kwa hiyo nafungua hapa, itafunguka kompyuta yangu. Mimi hapa, hii ni partition ya Windows. Hii ni local disk, hii ni local disk. Hii hapa ndio ile flash ambayo kwa ina GB 29. Naibonyeza hii flash. Tukumbuke kwamba faili yangu ilipoko kwenye flash. Kisha nampa okay. Kama iko sehemu nyingine utamwambia faili hapa utalikuta, utanipa okay, nampa okay. Shati okay. Kwa hiyo nimeshamwambia kama nitafutie faili gani, lakini pia nitafutie kutoka sehemu gani. Halafu nampa next. Nikimpa next, ananambia enable deep scanning. Ruhusu yani deep scanning, yani ni ile scanning yenyewe sasa itafute kila kitu, au kama hutaki deep scanning, unataka searching ya kawaida, unaweka. Mimi nabonyeza deep scanning, alafu na start. Faili zinaanza hapa. Nakuta hapa, unaona hapa stage scanning drive file deleted, kwa maana faili zilizofutika zinatafutwa. Hapa zitaanza kuskani faili mwanzo mwisho. Hapa zitakwenda faili zote ambazo zilifutika, hapo zitakuja, yani hapo zitavutwa. Tusubirie imalize scanning. Baada ya kumaliza kuscan faili zote zitakuja kama hivi unavyoziona. Kwa hiyo ile flash ilikuwa haina kitu, lakini haya ni mafaili ambayo kuwa yote yaliwahi kutumika. Faili hili hapa ilikuwa tarehe 27 mwezi wa pili, ndio. Alafu kuna faili ziko tarehe tofauti humu. Kuna faili mpaka ukiangalia hapa, unaona hapa tarehe 12 mwezi wa 3 2024, kitambulisho mwaka 2024 hizo. Leo tuko tarehe ngapi hapo ukiangalia? Leo tuko tarehe 15 mwezi wa 3 2025. Kwa hiyo kuna faili mpaka 2024. Hapa imenionyesha faili ambazo kuwa imeshaziona, kwamba faili hii na hii na hii imeziona. Kwa hiyo bado sijazirejesha, lakini program imeshaziona. Kwa hiyo sasa mimi nataka nichukue ile faili ambayo hii hapa Zanzibar
Alzenjbary file. Kabla kuichukua, ngoja nende kwenye flash. Ngoja nende kwenye flash. Hii ni sogeza hapa. Jamani, flash yangu hii hapa hamna file. Niko kwenye program. Naitia sign hii hapa. Kwa hiyo kama zitaka zote hizi utatia sign kama zote unazitaka. Kwa hiyo mimi nataka hii hapa, halafu naibonyeza recover. Itanambia unataka recover uiweke wapi? Wapi unataka kuiweka? Nataka nirejeshe pale pale kwenye flash. Flash yangu ni hii hapa USB, halafu naipa tiki. Halafu tap recover. Naona uchawi? File hii hapa. Hii ni Alzenjbary Technology, sehemu ambayo tunajifunza teknoloji. Jamani, hakuna kilio tena, usilie. Hata ukifuta faili ikifutika kwa bahati mbaya, unaweza ukairejesha. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe ili upate video mzuri zaidi na zaidi. Hii ni Alzenjbary Technology.